Sifa. Fanyisha mtihani na mpaka wamepata grade 1 tailoring na upholstery grade 1 metalwork grade 1 mechanics grade 1. Kwa hivyo mpaka commissioner akaonelea ya kwamba apatie promotion, akuwa mkubwa kwa wale wafungwa wengine, akapewa trustee. Kwa hivyo yeye haikuwa na anakaa mahali wengine wanakaa, yani ni kama anakaa tu mzuri. Kwa hivyo yeye ni mtu mzuri, ameokoka na naomba jamii wakaribishe. Fair Maralal GK prison. We have come here to ensure that the Paul Kirui has been accepted in the family and in the society. Prison is not there to punish. It's not for punishment, but it is there for rehabilitation. And we are happy because this community has received him very well, and the family has also received very well. Kwa tumalize nilikuona pale. Ngoja. Bwana